Amani sio kitu ambacho kuna mali kinagawa, ama kuna mtu anatoa anasema si Mungu anatoa, si na amani tu, unasema una amani tu, yani na amani tu. Hapana, hayo ni mapepo. Amani kama amani inakuja baada ya kufanya vizuri. Ukimtendea mwenzako vizuri, jirani yako, mke wako, mme wako, watoto wako, ama mtu yeyote yule, ukifanya vizuri, umemfanyia tendo ama jambo ambalo ameshika vizuri, umemkuamua eneo fulani, umemtendea vizuri, hiyo ndio amani sasa. Kwa sababu amani, kwanza yule mtu kumwona ile sura, tabasamu lake, sura yake, tabasamu lake, anavyokuona, anavyokutazama, hiyo ndio amani. Hiyo ndio amani. Lakini amani ya kusema nina amani tu, hakuna jambo lolote ulilofanya, hakuna jambo lolote ulilotenda, sasa nina amani tu. Umezini na watoto wa watu, umeapa watoto wa watu mimba, sio kama ni kijana, ni baba, umeharibu, umefanya makosa, umeboronga vitu, kuna vitu tu umefanya, unasema nina amani. Ni mapepo au ni mapepo. Amani inakuja baada ya kufanya vizuri. Mungu tunamwita ni mfalme wa amani, kwa sababu anafanya yale ambayo ni mazuri, ambayo mimi najisikia vizuri, naona vema kupumua pumzi, naona vema, najisikia vizuri. Anasikia amani akiona bahari, akiona mimea, akiona wanyama, akiangalia watumishi wake wanaomcha mchana na usiku. Ndio maana tunamwita mfalme wa amani, maanake ni mtawala wa amani. Maanake wewe mwenyewe ukitaka amani uwe nayo, shariti lazima ufanye vizuri, shariti watendee vizuri. Usilopenda kutenda wewe, usimfanye mtu, usiwafanye mtu mwingine. Wafanye watu wengine vema, wafanye watu wengine vizuri, wafanye vizuri kwa namna ambayo ungepe. Hiyo ndio amani. Ushangaa vitu utakavyoiona ile sura ya mtu aliyemfanya vizuri, ushangaa unasikia amani, unasikia kutabasamu. Ukitaka amani, cha kwanza fanya vizuri. Achana amani kabisa, ila amani ambayo unakuwa nayo tu wewe mwenyewe. Hayo ni mapepo. Hayo ni mapepo. Umekosea, unasema mapepo. Wewe utakuwa sawa na CCM. Yaani wewe kujitu na amani ni sana kuiambia CCM ina amani. Ama labda bibi Mashavu na amani. Haitoe wapi? Haitoe wapi? Amani, ukitaka amani, ukitaka kuwa na raha, fanya vema, fanya vizuri, watende wengine vizuri. Hiyo ndio amani ya Mungu. Ukishafanya vizuri kwanza, Yesu mfalme wa amani anakuja kufanya jambo fulani kwenye moyo, kwamba safi sana, vizuri sana, umefanya vizuri. Kwa watu wa Mungu, amani ni wewe, inakuja baada ya wewe kufanya vizuri, kutenda vizuri. Lakini Biblia inasema kwamba ni afadhali, ni heri wanaosikia neno la Mungu na kuifanya na kuishika. Kwa baada ya kufanya vizuri, ukishatimiza haki yako, ukiishi vizuri na mtu, unafanya vizuri, unatendea watu vizuri, hiyo ndio amani. Kwa amani, sheti ya kwanza, fanya vizuri, ishi vizuri. Ndio hiyo amani. Karibu kwenye wokovu. Yesu anakupenda. Mungu anaweza kukusaidia kwa rehema zake. Wewe mwenyewe mtaji ni moyo wako. Nasema sina amani, sina raha. Raha ya kweli ipo ndani ya neno la Mungu, kwa hiyo kuacha mabaya na kufanya mema, kuacha ubaya, kuacha zinaa, kuacha umaraya, kuacha uchafu wa kila namna wote unaofanya, ninaojua na nisiojua. Hiyo ndiko raha ya kweli na amani ya kweli. Asante sana.